Kuna watu wanaendelea kutapeliwa kila siku wakiwa wanaamini zile quality score au chicks ni mechi ambazo watu wanasema kwamba ni fusi ni mechi hizo ambazo kila siku wanaziposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa mtu ambaye mwenye akili, mtu hawezi kukwekea fixed ni mechi alafu akwambia lipia akiwa ameficha baadaye pale matokeo. Hivi jamani, waulize simple swali, ni simple clear swali kabisa ambalo kila mtu anaweza kulielewa. Hivi mtu anakuwekea odds 200 za quality score au fixed match, anakuwekea odds 200 kwa akili ya haraka haraka, odds 200 kwa yeye tu akichukua akaweka shilingi milioni moja, ina maana ni pesa nyingi sana ambayo anaweza kaipata. Lakini wewe kutokana na akili inapokuwa fupi au tamaa inakushawishi kutokana na matatizo uliyonayo, unajikuta kupeleki ubongo wako mbali zaidi kuweza kuelewa na kuingia na tamaa kuweza kutoa pesa na kuweza kununua hizo mechi. End of the day, ina maana unakuwa umetapeliwa. Na ujumbe wa neno umetapeliwa ni kwa sababu wewe ulichotanguliza utanguliza kufanya maamuzi ya kuchunguza, utanguliza tamaa na mafanikio makubwa mbele. Sasa hili ni kosa ambalo unalifanya. Mtu anakupa odds 200, kwa nini wewe haja kuuzia shilingi 100,000 au kuuzia 150,000 au 50,000 au 20,000 au pay after week? Why? Katika betting, tamaa inaweza kukufanya kuweka dau kubwa bila kufanya utafiti wa kutosha, kutaka kushinda haraka au kurudisha pesa zilizopotea kwa kubeti zaidi. Tamaa za mafanikio zinaweza kukufanya usahau mipango ya muda mrefu, nidhamu na uchambuzi sahihi. Matokeo yake, badala ya kufika mafanikio, tunajikuta tunapoteza zaidi. Njia ya kuzuia tamaa kwa kuongoza ni kuweka mipaka thabiti, kuwa na malengo halisi na kujifunza kuwa na subira. Maamuzi yanayotokana na busara na uchambuzi wa kina yana nafasi kubwa ya kupata matokeo mazuri kuliko yale yanayofanywa kwa haraka kwa sababu ya tamaa. Kama ni mara ya kwanza unapitia katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win, najihusisha na kutoa prediction kila siku kupitia chaneli ya Mkwanja Odds Win. Hakikisha una subscribe chini hapo kwenye alama nyekundu, hakikisha una share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki na kwa grupu yako yote, hakikisha unajiunga kwenye grupu letu la Telegram Mkwanja Odds Win. Ni simple sana kujiunga, ingia katika Telegram yako, sehemu ya search bar juu andika Mkwanja Odds Win. Utaiona channel yetu ya Mkwanja Odds Win. Join pale, utakuwa okay, tips mbalimbali kwa Telegram pamoja na YouTube. Kama kutakuwa kuna mambo mengine ambayo unahitaji msaada zaidi, pale kuna contact zangu ziko Telegram, unaweza kanitext basi nikakujibu na tukaweza kusaidiana. Lakini kikubwa, kisha subscribe channel ya Mkwanja Odds Win ili usiweze kupitwa na content au tips nitakazokuwa naachia kila siku katika channel hii ya Mkwanja Odds Win. Kuna mambo kadha wa kadha ningependa nikugusie na nikuambie mambo gani ni muhimu ambayo natakiwa kuzingatia. I swear to God, ukiishi katika mfumo huu usizani kama utakuja kuchukia betting au usizani kama utaendelea kulalamika kwamba wewe sio mtu mwenye bahati kila siku. Kuna mambo kadha wa kadha, hususan mara nyingi napokuwa naachia content au video hapo kila siku naongelea kila siku. Leo niweke wazi, tamaa yetu inazidi kuturudisha nyuma. Kwa hiyo kuna mambo inabidi kuyafuata na kuyazingatia kila siku ili kuweza nafasi kuongeza nafasi ya kuweza kushinda zaidi na zaidi. Mambo hayo yako manane. Tukianza kabisa na jambo la kwanza, utafiti wa kina. Ni vyema sana kufanya utafiti wa kina pale unapokuwa unachambua tips zako. Na nimesha kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuangalia timu, kuangalia takwimu nzima ya timu, mwongozo mzima wa timu, ni hapo gani za kutumia. Nishakutajia ni sofa score pamoja na fort mambo. Hizi zitakusaidia wewe kuweza kujua kumbukumbu ya mechi zikikutana, za nyuma zikikutana, zinatokea matokeo yapi, na kukupa uamuzi wewe kuweza kufanya vizuri zaidi, kufanya maamuzi mazuri zaidi kwa kuangalia ni timu gani wewe utakayeweza kuimpitia, ni timu gani wewe matokeo utakayoweza kuyatoa. Kwa hiyo ni vema sana kabla ya kwenda kufanya prediction, kabla ya kwenda kustake teams hapo, hakikisha unafanya uchunguzi wa proportion. Hii itakuongeza nafasi zako za kushinda mara kwa mara kuliko kuweka tamaa mbele. Fanya uchunguzi wa kutosha, kwa sababu teams sasa hivi au mechi sasa hivi au mchezo mzima wa soka zima wa betting, kubahatisha bahati nasibu, linatengenezwa na takwimu. Unapokuwa na takwimu za kutosha, basi nadhani unatokana na njia rahisi sana ya kuweza kujua kabisa kutokana na takwimu ndio na mechi kadha wa kadha, basi matokeo yake yanayopatikana mara nyingi ni haya: kama ni red card, kama ni corner, kama ni yellow card, kama ni foul, basi inakuwa ni rahisi sana kwako wewe mtu ambaye unajisasa zima la betting kuweza kumove kuliko kuendelea kulalamika na kati kuchambua timu yenyewe ilivyo changamoto au anajikuta na rundi nyuma kila siku. Hilo ni jambo la kwanza ni wa kuzingatia hasa sana sana. Pena katika jambo la pili. Jambo la pili ni mikakati ya betting. Kuna mikakati mingi sana ambayo natakiwa ujifunze, na mikakati hiyo ikiwemo kuna foul betting,
una handicap, una over under. Hii ukiendelea kujifunza na ujue kabisa kama nini nitakuwa nabaki katika system gani ambayo itakuwa ni nzuri sana, ambayo nitakuwa na uwezo kukaa chini na kuweza kuichambua muda mrefu. Kati ya value bet, over under, how handicap, ni option gani ambayo utakuwa unaona timu zako utakuwa unapendelea sana kuitumia. Hii itakuongezea nafasi yako wewe katika mitakati yako ya swala zima na beti. Kwa hiyo ni vema ujifunze kutokana na historia za timu unazo zinazokutana, na wewe kutokana na unapoangalia na unapochambua, basi unajua kabisa katika mikakati yangu ya betting napenda niwe natumia over, napenda ninatumia handicap, napenda ninatumia options zingine ambazo unakuwa unaziona kwako ni sahihi. Lakini usifanye maamuzi bila ya kufanya uchunguzi wa kutosha. Hilo ni jambo la pili. Tukaenda katika jambo la tatu na la muhimu, kuweka budget. Budget ni kitu cha muhimu sana. Hakuna biashara yoyote duniani, isiyokuwa na budget, isiyokuwa na mpangilio maalum katika swala zima la pesa. Kwa hiyo lazima uweke mikakati, uweke budget, ambapo ndio kabisa budget yangu ni shilingi 100,000. Lakini katika 100,000 inabidi niigawe makundi makundi, ama nitaigawe 20,000 ili iwe inaendelea kuzunguka. Na hakikisha unapokuwa unapata faida, basi usitumie mtaji. Kisha unaitumia faida yako uiendeleza, sio mtaji. Ile faida uliyopata ndio inatakiwa uitumie. Lakini kikubwa kinachotukwazisha sisi kama mtu akishawini, nataka usidraw pesa zote. Baadaye tena kesho anaweke tena option kupata pesa, aweke tena, ikienda ndio anakuwa hana kila kitu. Lakini unapojiingiza kwenye masuala zima ya betting, juu umeshajiingiza kwenye kazi. Kwa hiyo unapojiingiza kwenye kazi, tamaa weka pembeni, weka bajeti yako, fanya mikakati mahali. Hii itakusaidia kukaa na kusurvive muda mrefu sana kwenye swala zima ya betting. Lakini kuliko leo nakula mkeka mmoja na nisidraw, kesho unawaza tena kuweka. Na maana unakuwa unafanya kitu ambacho kinakuwa kikubwa. Kwanza unapokuwa unaenda kuwithdraw kule kuna makato, pia unapokuwa na deposit, una deposit pia hapo kuna kuna makato. Kwa hiyo unajikuta wewe unakuwa ni mtu wa kutoa, yani ni mtu wa lashing. Ina maana unakuwa ufanye kitu kwa kutulia kwa maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo usipende sana kutoa pesa zako hata kama una shida, basi hata mikakati yako ujue kabisa kwamba mimi nafanya nini, how I'm running here, mimi niko kwenye betting ili kupata nini. Hilo ni jambo la mbili ulizingatia. Na jambo la nne ni kuzingatia maamuzi ya kawaida. Kuzingatia maamuzi ya kawaida. Hii ni jema sana kabisa na ni jambo zuri kabisa. Yani hii kuzingatia maamuzi ya kawaida. Unajua kuna vitu vingine inabidi unatifanya na wewe pia unaona. Leo unaona kuna mechi A na mechi B inacheza. Lakini kabisa unaona kabisa kwa 100% kutokana na mechi fulani unapoiangalia, unajua kabisa mtu A au mtu B ana uwezo wa kushinda. Mechi A, team A, team B ina uwezo wa kushinda. Lakini kinachokugharimu wewe ni kuweka tamaa. Unajua kabisa mechi hii ina uwezo wa kutoa pesa na kuongezea pesa. Wewe unachokifanya tena unaenda kuangalia timu nyingine ya kuongezea ili mradi odds ziwe kubwa. Sasa hiyo ndipo inapoanza tamaa na kufanya wewe kurudi nyuma. Sio kwenda mbele, rudi nyuma kutokana na makosa unayoendelea kuyafanya. Na hii inabidi ujirekebishe, uishi katika mikakati iliyo sahihi, uishi katika mfumo ulio sahihi iweze kusaidia kusurvive kwa muda mrefu. Hilo ni jambo la nne. Kuna jambo la tano, epuka kutegemea bahati. Kweli sisi binadamu tumezaliwa na bahati zetu na kila mtu ana bahati yake. Lakini sometimes mfumo wa betting umeshabadilika. Sasa hivi betting ni mikakati. Mbinu ni mikakati, kujifunza, kuchambua timu kwa uhakika, kuweka takwimu, kuweka budget, hili ndio jambo kubwa. Kwa hiyo inatakiwa uwe na mikakati ya kutosha, sio bahati. Mpira sasa hivi unaendeshwa na takwimu, historia za nyuma kwamba mechi zikikutana matokeo yake ni nini, walishokutana mara 10 matokeo yalikuwa ni nini. Unaona kabisa walishokutana mara 10 na maana head to head inakuonyesha kwamba walipata magoli mengi zaidi ya mara 10 walikutana, walipata faulo nyingi, walipata yellow card nyingi, walipata others zote ambazo unaziona kabisa kwamba nitakuwa ni sahihi, nitakapoweza kwenda kuweka pesa nitapata faida kutokana na historia ambayo nimeiona. Na kimwe ni vyema sana kufanya uchunguzi wa kutosha. Mambo ya zamani ya kusema kwamba najua fulani ambaye anacheza vizuri na tuna replace huko tumesha toka. Sasa hivi tuko katika mikakati mizuri. Inatakiwa ujenge mikakati yako, epuka tamaa, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Hilo ni jambo la tano. Na jambo la sita, epuka kubeti kila mechi. Sio kila mechi ni sahihi kubeti. Aidha unajua kabisa ina uhakika wa kushinda mara kwa mara,
au aishiri mara kwa mara ni akupigwa na kukutana na mtu mkubwa, basi kuna mambo yanabidi uelewe. Sio kila mechi ni kumbeti tu ili mradi wewe unataka kuingiza pesa. Ile ni jambo la kuzingatia. Hakikisha unafanya uchunguzi wa kutosha. Unapokuwa unafanya uchunguzi wa kutosha nadhani utapata maamuzi. Lakini pia hakikisha usiweke mihemko kwamba kila timu ni ya kubeti. Hii itakukosti na itakurudisha nyuma. Hili pia ni jambo la kuweza kuzingatia sana sana sana. Hilo ni jambo la sita. Kenda jambo la saba. Jifunze kutokana na makosa. Unapokuwa umetengeneza tips zako nyingi, eza ndani ya almost 1 month au 1 week ambazo kwa unazitumia wewe kubet kila siku, inabidi uangalie kama utakuwa unapata hasara sana, angalia wapi unakosea uweze kujibadilisha. Usipende sana kuishi katika mfumo mmoja. Kuna watu wanaendelea kutapeliwa kila siku wakiwa wanaamini zile cult score au fixed match ambazo watu wanasema kwamba ni fixed match hizo ambazo kila siku wanaziposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa mtu ambaye mwenye akili, mtu hawezi kuwekea fixed match alafu akwambia lipia akiwa ameficha baadaye pale matokeo. Mimi jamani waulize. Simple swali ni simple clear swali kabisa ambalo kila mtu anaweza kuelewa. Hivi Zetu anakuwekea odds 200 za quality score au fixed match. Anakuwekea odds 200. Kwa akili ya haraka haraka odds 200 kwa yeye tu akichukua akaweka shilingi milioni 1, ina maana ni pesa nyingi sana ambayo anaweza kaipata. Lakini wewe kutokana na akili inapokuwa fupi au tamaa inakushawishi kutokana na matatizo ulionayo, unajikuta upeleke ubongo wako mbali zaidi kuweza kuelewa na kuingia na tamaa kuweza kutoa pesa na kuweza kununua hizo mechi. End of the day ina maana unakuwa umetapeliwa. Na ujibu wa neno umetapeliwa ni kwa sababu wewe ulichotanguliza, utanguliza kufanya maamuzi ya kuchunguza, utanguliza tamaa na mafanikio makubwa mbele. Sasa hili ni kosa ambalo umelifanya. Mtu anakupa odds 200. Kwa nini wewe haja kuuzia shilingi 100,000 au kuuzia 150,000 au 50,000 au 20,000 au pay after week? Why? Ulisha kaa chini ukaniuliza hilo swali, wapi kwa nini akuuzie? Na kati yeye mwenyewe anataka pesa. Kwa nini asichukue pesa kutoka kwenye mashirika ya betting haje akuuzie wewe? Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi kabisa, utapeli liko wazi. Kwa hiyo inabidi ufungue macho yako uone nini kinachoendelea. Yule anakuuzia quality score, fixed match, hepuka vitu kama hivyo, hakuna ukweli ndani yake. Ambacho utakifanya wewe utatoa pesa, end of the day utatapeliwa na kuanza kulia. Nimeshapokea makesi mengi sana hususan wanafunzi wamechezea hela za ana kwenye kununua fixed match ili wapate faida waendelee kula bata, lakini hakuna ukweli wake. Na mimi niwe makini na kuweza kuzingatia jambo hili. Jambo la nane na la mwisho, fuatilia takwimu na matokeo ya timu. Unajua bana, sasa hivi ulimwengu wa kila kitu kinaenda kwa historia na kila kitu kinafanyika kwa historia. Unajua unapokuwa na kumbukumbu nzuri au historia nzuri ya matokeo ya timu tofauti tofauti, hii inakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kujipatia kipato kila siku. Lakini cha kuzingatia, kwanza hakikisha unaweka odds, cheza kwa single bet, cheza timu zako mbili tatu, lakini ukiwa umefanya takwimu ya kutosha, ukiwa umefanya uchunguzi wa kutosha, hii itakuongezea nafasi ya kushinda. Kwanza kabisa hakikisha una download app inaitwa SofaScore pamoja na Footmove. Hii SofaScore kuna sehemu itakuwa inakuonyesha timu zikikutana ambazo unaenda kuzichagua kabisa. Ndio mimi leo nachagua team A na team B ambazo nikienda kuzireplace hapa, nataka niangalie matokeo ya nyuma waliokutana. Wamekutana zaidi ya 10 mara 5 mara 20. Ni matokeo yapi yaliokuwa yanapatikana? Unaanza kuangalia hatua za magoli, ukitoka kwenye hatua za magoli, unaenda kuangalia hatua za kandi, yellow card au red card, unaenda kuangalia hatua za kona, unaangalia foul, unaangalia vitu vyote muhimu ambavyo vinahitajika kuweza kupredikta katika hizo kazi zako. Lakini inabidi ufanye uchunguzi wa kutosha, ufuatilie takwimu. Hii itakuongezea nafasi ya kushinda kuliko kuleta mienko kwenda kununua sofa scores, kununua cold score, kununua hizo fixed match. Hili ni kosa ambalo unaendelea kulifanya na kushauri uliache kabisa ili uendelee kusurvive kwenye swala zima la betting. Na kikubwa, kisha mnarudi sofa score pamoja na hiyo footmove. Na unapotaka kujiunga 1xbet au paripesa, hizi ndo app mbili ambazo unaweza nikakushauri uweze kuzitumia sana kutokana na options zake nyingi. Hakikisha 1xbet unatumia promo code ya 11 free odds, na paripesa hakikisha unatumia promo code ya free odds. Hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Asante.